We mtoto. Hivi we mtoto, una wazazi? Yoni badai. Wazazi na. Kwani umekuwa mtovu wa nidhamu kinachokupandisha hapo juu kwenye gari na mtu mzima afia unajifanyisha fanyisha ujinga wako hapa? Kitu gani? Gari la dadi yangu, kwani kuna vibaya kwa hapa? Umu ndani wewe mzazi wako nani? Dadi Nyandwe. Nyawe Nyande babako. Eh. Nyande hawezi kuwa na mtoto takataka kama wewe. Mtoto usiokuwa na adabu, umepanda huko juu viguu kaa kunguru, unafanya fanya ushenzi ushenzi wako huko. Hawezi kuwa na mtoto kama wewe. Afu kama mimi sio mbwa. Mimi sio kunguru, mbona mimi nzuri. Kwa samani, kwani umetumwa umeagizwa? Mimi nitumwa. He. Yaani wewe unijue, nitakuja nikupige wewe mtoto nikufumue. Njoo unipige ninapopenda ugomvi. Bao langu moja atakaonipiga, nalipe 50. Njoo nipige. Subiri. Nitakuonyesha. Yaani nitakuja nikuonyeshe wewe mtoto nyumba utaona chungu. Toka hapa nyendo acha wewe. Lione. Ilo, pye. Kwalibia na siku tu. Jamani, tulini online kwa lichali moja simetokea wapi. Hapa na kipele. Leo nakuna unakula pizza. Odi. Ah. Nizedi. Ha, karibu ana. Karibu, karibu. Ah, asante na kuona. Eh, ah, unajua tena bwana wenyewe hapa. Salama. Kwema lakini. Kwema. Naona leo umekuja kunitembelea. Haswa, nimesema leo nikamtembelee mzee Usei. Ah, kweli bwana. Watu wazima tem nyingine tupitane kudokia na dokia na hali. Naona kimya. Eh, ah, unajua pilika za hapa na pale tu hiyo. Mhm. Naam. Unajua. Naam, leta habari. Mzee mwenzangu ulikwaje mpaka ukaivunja shughuli ya watoto? Bizedi, shughuli ndio ishavunjika. Shughuli ishavunjika na shughuli hamna. Sababu unaijua. Sitaki kuchanganya tena ukoo na wewe. Hii sitaki. Hii sababu unaijua kwa nini mzee Hussein anakataa ukoo na mimi. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo Bizedi. Shughuli hapa hamna. Unajua gharama hizo zitupa mimi. Bizedi, shughuli hamna. Unajua yule mtoto alivyompatia tabu? Yule amefiliwa na baba yake mdogo, nikakabidhiwa mimi. Mpaka leo hii, ikiwa mimi ni baba, itakuwaje atengeze shughuli mwanzo mpaka ikamilie, alafu ndo aje anambie mimi siku ya shughuli? Kama ni wewe, ungechukulia vipi? Ina maana sababu ndio hiyo tu. Hiyo tu? Wewe unaona ndogo? Sio ndogo. Sasa mzee Hussein, ninachokuambia, nataka unipe jibu moja, shughuli ipo hamna? Shughuli hapa hamna. Sasa ninachokuambia, siri zako zote naziweka hadharani. Bizedi, kwa nini unataka kufikia kote huko? Maswala ya watoto tuachie watoto wenyewe. Mimi na wewe haifai mimi na wewe haifai kufikia maswala hayo. Hapapaswi kabisa, sio wakati wake. Aha, kwa kuwa wewe unajiona wewe maswala haya hayafai, kwangu mimi yanafaa. Unajua kuadhirishwa. Ulivyoniadhirisha mimi, nimefanya gharama ngapi za kutengeza ndoa. Watu nimewaalika. Leo mimi nakuja kufezeheka kweli, nakuja kunifezehesha shughuli. Yaani watu naambia shughuli hamna na shughuli ishapanga na kila kitu. Na gharama zangu kibao shazitupa mzee Hussein, leo natangaza kusema oh, shughuli hamna. Sawa eh? Sisi ni watu wazima. Sasa wewe kama umefikia huko ya mpaka kuanza kuadhirishana watu wazima kwa sababu ya shughuli, mimi nahisi tutakaa kitako mimi na wewe. Tutayapanga kijitu kizima. Sababu yani sina raha mtaani, sina furaha. Yani kila mtu ananicheka mimi, kila mtu ananimi hivyo. Kweli mzee Hussein, mimi na wewe tufanyane hivi kweli? Tutaipanga, tutapanga. Basi sawa, mimi naondoka. Sawa. Kwa hiyo basi twende tukapata gari kidogo. Ndio hivyo. Twende tukalio gari. Ah, mimi nimeshiba. Na vizeri wana wewe mambo yako siku hizi. Haya bwana. Kula ugali mwema, mchana mwema.
kia Mungu alaye. Bwana Frank, bwana useme hivi bwana tuko na aibu. Nakumisikia. Amna bwana, mimi sina bwana mwingine zaidi yako. Sio jana kupenda sana. Siwezi kuchiti bwana baby. Alafu nataka nikirudi toke out. Tusende koko, tuende rongoni. Wewe. Baby, sibi nitakupigia. Shikamo dada. Mimi sina shida ya shikamo yako. Maana ulisema mimi na yeye tunalingana. Kwa unasikia la mwenye umekaa hapa michi na kupepea upepo nini eh? Umekuja kutalia hapa? Naongea na wewe. Dada, kwa nini ufanye kazi gani? Ufanye kazi gani? Uone za mimi ufanye kazi gani? Nyumba chafu. Vyombo vichafu. Eh? Manguo yamerundikana ndani huko yananuka kweli kweli. Angalia uwanja huu. Alafu unaweza kufanya kazi gani? Sasa dada mimi siwezi kuamka eti nianze kufagia fanya. Mimi hadi niambiwa, ananiambia pili fagia, pili fanya hivi, tunafanya. Sasa nifanya hivi hivi nije kugusa vitu vya watu ambavyo viruhusiwi. Yaani niende kaniletea kituko mimi. Kwa hiyo kumbe wewe punda eh, ufanye kazi mpaka usukumwe sukumwe. Sasa punda wangu nisikilize. Unaona uwanja huu? Nakupa sekunde hizi. Uo umetakata huu. Ndani kwangu kule upige deki vizuri nyumba nzima. Nikifanya tiles hivi, swii nisikie sauti. Haya madirisha hayo. Unaiona hiyo? Aluminium yenyewe original. Ifute ing'ae. Maliza hizo kazi niandalie chai. Si unanielewa? Sasa kazi zote zikuwa mimi robot nifagie uanze kwa dakika mbili na nyumba nayo. Nimekuambia maliza hapo uniandalie chai, unanitolea macho. Sawa, chai nitapika, lakini mimi sinywi chai. Nataka maziwa. Kwa babako hapa. Derenge sio akovu. Sasa naomba uinuke. Uinuke. Derenge sio chini ya mwembe. Karibu baba. Haya, asante. Aleikum salaam mama. Vipi hali? Habari za sasa? Karibu babu kali. Kwema na chini basi kupishe. Kebu acha tu bwana. Karibu tutaje zote. Ah, kasi baba. Asante. Yaani mama. Asante. Najua mama maisha yote mwanadamu tunakuwa tuna mambo mengi. Na ili kukamilia kuitwa mwanadamu ni pale ambapo unapokuwa unafanya jambo halafu ukarudi nyuma ukatafakari. Hichi ndicho kisema ni sahihi au sio sahihi. Halafu ukajumuisha akili yako, ubongo wako na maarifa yako ukapata jibu sahihi. Mama, huyo ndo mwanadamu. Na mimi ningekuwa sikuyafanya hayo mama, ningekuwa bado sijakamilia mwanadamu. Nimeenda nikakaa na halmashauri yangu ya ubongo, kamati yangu ya akili pamoja na maarifa, nikajumuisha jamii ambapo ya watu wangu wa karibu. Sikuona sababu ya kukupingeni. Baba unaongea lakini kuna vitu bado sijakuelewa. Okay. Utanielewa mama. Unajua mama, ndoa ni jambo ya kheri. Na ndoa maisha yote inaandikwa mbinguni. Alafu hata Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kimesema anzeni na wawili, watatu, wanne. Akama. Yaani hii ni ile tena msitizo kwa hamna jitihada, hamna jitu chochote kile.
angalau mmoja. Yaani mke mmoja ni angalau. Sasa mimi sikuweza kuona sababu mama ya kuzuia ndoa. Na katika kukaa na halmashauri yangu ya akili na kamati yangu ya ubongo, nimeona ili jambo lipite. Ah, baba tunajua ndio uliridhia swala la ndoa. Na ndio maana ukatuambia baada ya mwezi mmoja ndoa ipite. Sasa sijajua kama kuna mabadiliko mengine hapa. Mama hata ukiona nimekuja hapa, nimeacha mambo mengi mpaka nikafika hapa. Mabadiliko yapo. Na mabadiliko yangu makubwa, huyu bwana yupo? Hapana, hayupo. Hayupo eh? Sasa mabadiliko yangu makubwa ndoa hata sasa hivi ifanyike. Baba. Yaani unamaanisha hata kama ni leo? Sio kama leo, hata sasa hivi. Anake leo jua lisitue. Hivi sasa, kama mambo yenu mshakamilisha kila kitu, basi fanyeni. Alhamdulillah, jamani Mwenyezi Mungu nashukuru. Kwa uradhi wangu. Hili ni jambo la ibada mama. Yani baba, ni jambo la kheri. Yaani baba nakushukuru, yani sijui niseme nini. Mama, acha ya leo. Yaani hata sasa hivi nimeibariki ndoa, niko pamoja na nyinyi, tena niko radhi kuanzia leo duniani mpaka kesho akhera. Hiyo bila shaka mama. Hii ni jambo la kheri mama. Hili tena jambo kwenu nyinyi tu, lakini kwangu hakuna shaka. Sawa baba. Na simu yako imenifanya nitoke wangu wangu. Kwanza hapa nilikuwa na screenshot mishono shoga yangu. Huko mzangu baba mdogo si alikuja hapa. Oh, unajua mkwe, mimi nimeona harusi tu ifanyike huko. Kera siamini. Hey! Hey! Harusi tunayo tuna. Tunayo shoga. Tena kasema mwenyewe, wao mtajua nyinyi mkwe kama ni Jumaa, Jumamosi au Jumapili. Jumapili mbali. Tufanye Ijumaa tu hapo. Mimi naona Jumamosi tupata watu wengi. Kwa sababu weekend. Mosi tupata watu wengi kwa sababu weekend. Kweli eh? Hapo sawa. Lakini sasa mimi ngoja niwajulishe watu wangu wa nani kwenye group huko. Wengi wali left. Shoga yangu hadi niko na magroup. To. Watu wako kwa watu wa michango, watu kuna michango. Michango ya muziki mama. Subiri. Naingia WhatsApp naambia. Hadi tari. Siwaambii live na naambia WhatsApp. Wewe unataka ni mosi. Vipi au bando? Baba, mbona umekuwa adimu kiasi hichi ana? Bwana, nipo mzee. Nipo kabisa. Yaani James kwa kipindi cha nyuma alikuwa anakutafuta sana sana mwanangu, uonekani. Ah, namshukuru Mungu bwana. Huko watu wote wazima, family inaendelea salama. Ila una habari ya shughuli? Bwana sifahamu hilo. Hilo sina habari nalo. Yaani mwanangu James bwana, tatizo la kuwa uonekani. Lakini maisha yote wahenga alisema mtishiriki hashirikishwi. Ni kweli mzee, lakini ni vyema ungeniambia mzee wangu, maana sifahamu hiyo shughuli. Ni kweli. Tuachane na habari ya shughuli. Hivi nyumbani wanaendeleaje? Huko nyumbani hawajambo kabisa mzee. Ila mzee, ingekuwa ni vizuri kama ungeniambia kwa sababu sifahamu hiyo shughuli. Wahenga alisema utakapokuwa huko chini ya mti utakosa kivuli, na ukikaa chini ya mti maisha yote ukosi kivuli. Sasa kujitenga kwako baba. Eh? Nisalimie salamu sana habie. Ni mpaka umeenda. Naachaje sasa kwenda? Ila tumemisi. Haya. Haya. Sasa Sasha mdogo wangu. Mwenzio mundani kimeingia kidudu mtu. Kidudu mtu? Kidudu mtu gani? Au ndio hiki kisturi ninachokiona? Huyo huyo.
akaletwa hapa na shemeji yako aje kufanya kazi za ndani. Kazi ndani vipi sasa babu? Mbona alishokupangilia ndonga sisteri eh? Au kumuelezea brother? Nimemwambia kila kitu. Ila anakuwa anajidai vipi? Oh, shemeji yangu anza kufanya kazi za ndani itakuwa sio heshima. Ninakukwambia huyo mtoto aloletwa muungani. Ananipeleka puta. Mimi mwenye nyumba lakini mpaka nataka niikimbie. Ananipeleka puta kweli kweli. Na bora hata angekuwa anafanya kazi. Kutwa analala kama kaja na mimba vile. Jamani. Sasa. Kuanzia leo mundani usifanye kazi aina yoyote. Shibiri shibiri. Tawala. Afanye kazi yule. Mpaka onepa kama vile kituo cha polisi. Je, hana mko saa isikie. Kitu kingine nachotaka unisaidie. Nataka ule ume. Sister, unamkabidhi kichalo. Unanielewa vizuri. Mimi mdogo wako akili yangu hii. Moja, si kama unijui. Hii kazi ulionipa isije baadaye ikaja ikawa shida tena nikionekana kama nimekunya barazani. Mpaka Sasha, mimi mpaka nakwambia ina kwa mimi. Niomba shemeji yako kile chumba kingine, oi ufungue hapa alikuwa pekabla funguo siuone. Kwa maana yake atakujana, atakuwa na lana wewe. Ah, kufanya kila linalowezekana. Umkele tu aondoke huko ndani. Panda mtungi wa kibweni. Imeisha hiyo. Eh, hapo nakuamini. Aha, kidawa. Umenijuaje? Ah, mimi ndio Jovini Killer. Ali maarufu fundi hapa. Hakuna soni jua mimi nani. Mimi naagua pote hapa. Tashidako. Dangu unaonekana na matatizo. Na matatizo yako bila mimi hauwezi kufanikiwa.